gavana sahi nikiomba kiti ya ugavana. Naambiwa kuja uone wajaluo hapa, kuja uone wabaluya hapa, kuja uone wataita hapa. Mbona nyinyi mnaleta ukabila? Watu wa Mavoko, mimi nikifanya vitu nafanyangia wa Kenya. Hao watu ambao wameungana kwa misingi ya kikabila, nawaambia tafadhali wacheni hiyo tabia. Mnanikumbusha mimi ni Mkamba na mimi ni Mkenya. Hii basi tabeba kila mtu tafadhali. Hata mkienda huko Western kwa functions, principal Kariuki, any of these people, committee ama chama ikiomba hii basi, na kuomba uwapatie kwa heshima. Kwa hivyo hii basi ni ya nyinyi, sio ya shule peke yake. Kwa hivyo mkianza kusema hao Makau lazima ukuje utuombe kura, na watoto wako wanapanda kwa hii basi, wanasoma kwa hii shule, what are you telling me? Please, wazazi ambao mko hapa, hata kama sisi zote ni wa Kenya, msikubali tutumiwe katika misingi ya kikabila. Wakati wa siasa, ningetoa wito ya kwamba mambo ya ukabila iwekwe kando kwa siasa. Maneno, kuna viongozi wanaotumia ukabila kuomba kura ama kuongea na wananchi. Na hii ni hatari sana. Sasa wakati huu uchaguzi umekaribia sana. Naimiza, na ningependa kuhimiza wale ambao wanaomba fiti yoyote ile waweke mambo ya kabila kando. Juu kama hii sehemu yetu ya Mavoko tuko makabila yote na tuko watu kutoka sehemu yote ya Kenya, na ile mashita tunapata kama watu wa Mavoko, kama watu wa Sio Kimomo Mlolongo, hakuna kabila linapanguliwa katika ile matatizo ambayo tunapitia. Kwa hivyo tukue na amani, tuhubiri upendo na amani, na wakati wa siasa na wakati wa kampeni tudumisha amani kabla, wakati wa uchaguzi na baada ya uchaguzi.